Ujambo mtazamaji na msikilizaji wa Jumuiya Kiswahili Media, karibu kwenye taarifa yetu ya habari leo Jumatano tarehe 23 mwezi Septemba mwaka 2020. Tukianza na taarifa yetu, nchini Uganda, serikali ya Uganda inawazia kuwapitisha wanafunzi ambao si watahiniwa kuenda darasa linalofuata wakati shule zitakapofunguliwa vyema mwaka 2021. Serikali ya Uganda inawazia kuwapitisha wanafunzi ambao si watahiniwa kuenda darasa linalofuata wakati shule zitakapofunguliwa vyema mwaka 2021. Waziri msaidizi wa elimu John Chrysostom Muyingo alitamka haya siku ya Jumanne baada ya mkutano na wabunge katika kamati ya elimu, akiongeza kuwa italingana na elimu wanafunzi watakuwa wamepata wakiwa nyumbani. Wanafunzi watahiniwa katika daraja mbalimbali wanapaswa kurudi shuleni tarehe 15 Oktoba, huku wengine wakisubiri hadi mwaka ujao. Tukiachana na hayo, nchini Tanzania, vyama vikuu vya upinzani vimesema sasa vimekubaliana kushirikiana pamoja katika uchaguzi mkuu kwa ajili ya kukabiliana na chama tawala cha CCM. Vyama vikuu vya upinzani vya Chadema na ACT Wazalendo vimesema sasa vimekubaliana kushirikiana pamoja katika uchaguzi mkuu kwa ajili ya kukabiliana na chama tawala cha CCM. Hata hivyo, wakati vyama hivyo vikitangaza kufikia hatua hiyo, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini humo imeonya kuvichukulia hatua za kisheria vyama vitakachochukua uamuzi wa kushirikiana bila kufuata matakwa ya sheria. Habari za kushirikiana kwa vyama hivyo zimeleta joto jipya katika uchaguzi wa Tanzania. Uchaguzi mkuu utafanyika Tanzania tarehe 28 mwezi ujao, na wagombea wanaendelea na kampeni kote nchini na visiwani Zanzibar. Rais John Pombe Magufuli anawania muhula wa pili wa awamu yake ya utawala. Na nchini Kenya, kampuni ya maduka makuu ya Tuskys imewasimamisha kazi mamia ya wafanyakazi wake kwa kile walichokiita kupanga upya biashara yao. Kampuni ya maduka makuu ya Tuskys nchini Kenya imewasimamisha kazi mamia ya wafanyakazi kwa kile walichokiita kupanga upya biashara yao. Kulingana na barua walioandikiwa wafanyakazi hao, maduka hayo yalisema kuwa itawalipa pesa zao na watafidiwa mafao yao yote. Pesa hizi lakini zitalipwa mwaka ujao mwezi wa pili. Maduka ya Tuskys yamekuwa yakifunga baadhi ya tawi zake sehemu tofauti za nchi kwa sababu ya kifedha, lakini hivi majuzi walipata kodi kutoka kwa kampuni moja wakiamini wataimarisha biashara zao. Asante sana kuungana nami, nimekuwa wako Salah Ibrahim, hadi wakati ujao, kwa heri. Jumuiya Kiswahili Media ina leseni kutoka kwa Tume ya Mawasiliano ya Uganda, UCC.